Kawira ni governor 10 years na Kawira atakuwa deputy president wa Kenya. Ngoja ni mtaona. Pigani yetu, pigane na yeye mpaka ajulikane. Huyu mwalimu wa Nazare anakuja kuimbizi Kawira, anafikiria ukileta mtu seneti mara mingi watawahurumia wa mtu. Watamtoa na nini? Anadanganya ati assembly ya Meru ilikuwa inachoma moto ikachomeka tu, mpaka tukashindwa kutoka tukalala. Hiyo ni uongo. Ujue wale wako pale senators ni politician na wanajua kucheza kandi ya politics. Mama, wewe ni nominated, enda uombe kura, ujue karata ya kuomba kura vile inakuanga. Hiyo yote unaongea walijua ni uongo. Hata senator wanacheka, hata wenye wangekusaidia wameona hawezi fanya kazi ya kuaibika. Senator, bravo! Mama Kawira, mwangaza na walemavu. Yule anachomeka achomeke. 10 years. Pa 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 pa. Kura kwa ndebe hapo Meru. Kawira ni governor 10 years na Kawira atakuwa deputy president wa Kenya. Ngoja ni mtaona. Pigeni yetu, pigeni na yeye mpaka ajulikane. Nataka kuambia MCA. 49 MCA. Kwa sababu wale MCA wengine walisema wao hawataki kuongea uongo. Endeni mukae chini, mzovu zinda zenu kama mbunge ya Meru. Seneti haita wasaidia kundanganya. Ati wao, huyu mwalimu wa Nazare anakuja kuimbizi Kawira, anafikiria ukileta mtu seneti mara mingi watawahurumia wa mtu. Watamtoa na nini? Anadanganya ati assembly ya Meru ilikuwa inachoma moto ikachomeka tu, mpaka tukashindwa kutoka tukalala. Hiyo ni uongo. Ujue wale wako pale senators ni politician na wanajua kucheza kandi ya politics. Mama, wewe ni nominated, enda uombe kura, ujue karata ya kuomba kura vile inakuanga. Hiyo yote unaongea walijua ni uongo. Hata senator wanacheka, hata wenye wangekusaidia wameona hawezi fanya kazi ya kuaibika. Senator, bravo! Mama Kawira, mwangaza na walemavu. Yule anachomeka achomeke. 10 years. Pa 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 pa. Kura kwa ndebe hapo Meru. Kawira ni governor 10 years na Kawira atakuwa deputy president wa Kenya. Ngoja ni mtaona. Pigeni yetu, pigeni na yeye mpaka ajulikane. Asanteni wa Kenya, tuombee mama. Mama ana makosa, ni mtu amejipaka lipstick akuje kuharibia mama jina. Asante. Leo nataka kuambia Wakenya asante. Kutoka juzi niliambia watu wa Kenya, yule mama ana makosa yoyote. Ni dhuluma. Wanampea madhuluma, wanamutisia. Umeona yule mwalimu mwenye anaimpeach mama, yeye amekalia kiti ya assembly ya Meru ya walemavu. Hiyo hata ndio iliniuma. Leo hii ameongea ve. Baka seneta wote wanakufa kucheka. Yaani ile impeachment walikuwa wameleta mama na ile wakati ingine ndio wameleta. Kitu wameongezea tu. Mama anasema kwake kulichomwa. Watchman yake akaona kuna watu wakitoka ni moto, wakatoka na maji. Sasa tunauliza huyu mama, kama ni moto ilikuwa inachoma kwako, mulitoka na maji aje? Na ndoo, hizi ndoo karibu 10. Silitoka wapi mama? Kwa hivyo muache kuwekelea Senate. Kusema siyui Senate wanapewa pesa. Ni nyinyi mnapanga mwisho ni za uongo za kutoa mama. Hakuna siku wa Kenya watawa support kama mnadhulumu mama. Na asanteni wa Kenya, tuombee mama. Mama ana makosa, ni mtu amejipaka lipstick akuje kuharibia mama jina. Asante.